Wosia ni nini? Wosia ni kitu gani? Sababu kwenye baadhi ya mitazamo unasikia wosia ni uchuro. Kama vile unaondoka kesho. Yaani kwa nini? Wosia ni kitu gani hiki ambacho jamii imekuwa na mitazamo tofauti? Karibu sana Hakim Boniface. Asante. Nianze tu kwa kusema wosia sio uchuro. Unakanusha. Ni jambo zuri tu na ambalo linatusaidia katika jamii. Sasa wosia kiujumla ni nini? Wosia ni tamko analotoa mtu juu ya mali zake, namna zitakavyogawanywa pale atakapokuwa ameshatangulia mbele za haki. Lakini wosia pia ni tamko linalotoa nani atakayesimamia mirathi au mali hizo wakati ambapo ametangulia mbele za haki. Lakini pia wosia unatamka hata wapi huyo mtu angependa kuzikwa. Wosia pia unatoa tamko namna gani atakavyozikwa. Kwa hiyo kwenye wosia sio mali tu, ni tamko linalohusu mali za mtu atakapokuwa ametangulia, nani atasimamia, wapi mtu huyo atazikwa na kwa namna gani. Lakini kikubwa kwenye hilo tamko liwe ni tamko la hiari. Ameridhia mwenyewe, sio ametoa tamko kwa kushinikizwa na watoto na mke au na ndugu yoyote yule. Ni tamko la hiari analotoa mtu kwamba mimi nikitangulia mbele za haki, basi atakayesimamia mirathi yote ni fulani fulani, huyu atapewa hiki, huyu mwingine atapewa hiki, huyu mwingine atapewa hiki, labda na yeye atasema atazikwa kwenye shamba lake fulani au sehemu fulani. Okay. Nini kiligundulika hapa kwamba huyu mtu atazikwa wapi na kwa namna gani? Yani ni kama kujitabiria, au ni mimi tu ndio nawaza hivyo? Nafikiri ni kanuni kwamba kila mtu atakufa. Hiyo ni kweli kabisa. Hiyo ipo. Inajulikana. Haikwepeki. Lakini baada ya hapo kuna vitu ulikuwa navyo. Kuna watoto, kuna mke umewaacha hapa. Je, ukishatangulia mbele zake, labda wewe ndio ulikuwa msimamizi, ndio ulikuwa baba, unasimamia familia kama kiongozi, au upo. Je, nani asimamie? Wewe mwenyewe kwenye kuishi kwako unaweza huyu kakaangu, mdogo wangu, au kijana wangu mkubwa, huyu hapana, huyu sahihi. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza kuona kuna watu sahihi ambao wanaendana na wewe na imani yako na misimamo uliokuwa nayo, ambao nikiacha familia yangu mikononi mwa huyu itakuwa salama. Lakini pia na wewe una matamanio yako. Kwa mfano masuala ya mazishi, kuna mwingine anasema nikazikwe kule karibu na baba yangu kijijini kwetu. Kuna mwingine nikazikwe kwenye nyumba yangu hapa. Mwingine anasema mimi msihangaike, niache tu hapa. Sasa Hakim, tuambie, ili sasa ikamilike huu ni wosia, unakuwa umezingatia vigezo gani? Asante. Vipo vigezo vya kisheria ambavyo vinaonyesha wosia halali. Ili uwe ni wosia halali, kwanza tuna aina mbili kuu za wosia, ambapo tuna wosia ambao umeandikwa kwa maandishi ambayo yafutiki, kalamu ya wino, na kuna wosia ambao umetamkwa kwa mdomo tu. Sasa tukianza na wosia wa kutamka, unapaswa uwe na mashahidi 4 kwa sababu umetamkwa au kuwekwa kwenye kitu ambacho kina cha kudumu hivi. Kwa hiyo unapaswa kuwa na mashahidi wa watu 4. Mashahidi hao wana sifa, wawe ni mashahidi 2 ndugu zako, na wawe ni mashahidi watu 2 ambao ni watu baki, yani ambao sio wa damu, sio ndugu. Lakini pia mashahidi hao wawe ni watu wazima wenye umri wa mtu mzima, miaka 18 na kuendelea. Lakini mashahidi hao wawe na akili timamu, asiye mtu ambaye ana matatizo ya afya ya akili. Lakini wasiwe sehemu ya wale warithi au mashahidi wako. Wawe ni watu ambao sio warithi, lakini watu wazima kwa umri wa miaka 18 na wenye akili timamu.